Karibu Dokta, karibu sana Crown FM. Hiki ni kipindi pekee kinaruka kutoka studio 2. Kwa baadaye utamsikia mtu masikioni kwako, anaitwa Rama B. Kwa faida ya kizazi chetu cha sasa, watu wakisikia siku ya mchangia damu, mbali na hichi kidogo tulichozungumza, kinakuwa kina maana gani hasa? Ya, kwa kuanzia labda tunaweza kusema kila dakika, kila saa, kila nukta kuna mtu anahitaji tiba ya damu. Kwa mtu atauliza anahitajije damu wakati kila binadamu ameumbwa na damu yake? Kuna mtu anahitaji tiba ya damu kwa sababu kuna changamoto ambazo zinasababisha damu kupungua mwili. Kwa sababu tunasema kila binadamu ana 10% ya mwili wake, 10% ya uzito wake unasababishwa na damu. Jamani, sio unene tu kumbe. Kilo 10 ni damu. Kwa hiyo ile 10% ya mwili wako ambayo ni damu iko kwenye mishipa ya damu ikitembea mwili mzima. Na kimsingi damu ina kazi kuu, naweza nikasema kazi kuu 2. Ya kwanza ni usafirishaji. Inasafirisha vitu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Inaweza ikasafirisha chakula, inasafirisha hewa, inasafirisha takataka zilizozalishwa kwenye mwili kwenda sehemu za kuchujwa na kadhalika. Lakini pia damu hiyo hiyo inatumika kwenye kinga ya mwili. Ukiwa damu yako vijidudu vimeingia kwenye mwili, inatoa kinga kwa ajili ya kusaidia mwili kupambana na magonjwa. Lakini sehemu za joto pia damu inasaidia kwenye kupoza kwa ajili ya ile kutoa joto mwilini. Kwa hiyo damu ina kazi nyingi. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha binadamu damu yake inapungua. Inaweza ikawa ni magonjwa au inaweza kuwa damu kutoka kwenye mishipa na kumwagika. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanasababisha damu ipungue, yanamaliza damu. Lakini kuna damu kumwagika kutoka kwenye mishipa yake kwa sababu inazunguka kwenye mishipa. Sasa inapotoka kwenye mishipa yake kumwagika nje ya mwili, pia nayo inakuwa imepotea. Sasa kwa upande wa magonjwa, upungufu unaweza ukawa maeneo mawili. Aidha sehemu ya damu kuharibiwa na magonjwa, au kupungua uzalishaji. Ndio tunasikia mtu amekaukiwa damu, amepata upungufu wa damu. Inaweza ikapungua uzalishaji, yani mwili wako badala ya kuzalisha damu ikawa haizalishi kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo matokeo yake tunasema mtu amepungukiwa damu. Sasa kama tulivyosema hapo mwanzo, Rama, kama nilikuwa nahisi hajamaliza, mimi binafsi kuna vitu vingi vinakinza kuna uchangiaji wa damu, na mwamko si mkubwa ingawa ni mkubwa. Nani anaruhusiwa kuchangia damu na kwa vigezo gani? Kujibu swali lako, naweza nikasema ili uchangie damu, kwanza lazima uwe na afya njema. Kwa sababu ili utoe damu lazima damu yako irudishwe kwa kutengenezwa tena. Kwa hiyo lazima uwe na afya njema. Lakini kigezo cha pili ni umri. Kuanzia miaka kwanza lazima uwe mtu mzima, ina maana kuanzia miaka 18. Kwa sababu kutoa damu lazima utoe consent, tunasema ruhusa ya wewe kuchangia damu. Niwe na hiari yangu mwenyewe. Miaka 18 mpaka 65. Na tunasema kwa nini 65? Kwa sababu umri unavyozidi kuendelea basi uzalishaji nao unapungua, hauwi kama wa kijana. Kwa ni umri gani na uhakika wa kuwa nazalisha damu ya kutosha? Ni kijana. Ambao kuanzia 18 mpaka labda 65 tumesema. 65 kijana. 18 mpaka 65 unaweza. Ndio yanasema ule umri ambao nina uhakika umri wa ujana. Ujana kwa kwenye 30 hapo 45 hapo na uhakika nini mkidownload na inarudi. Kubwa zaidi kwenye kama kwenye swali la Rama hapo, mbali na lakini pamoja na umri, cha 3 kilo uzito. Kama nilivyokuambia, damu yako ni 10% ya uzito wa mwili wangu. Kwa hiyo ukiwa na chini ya kilo 50, hatutakuruhusu kuchangia damu. Basi hiyo ni sawa. Magrina, tulia kwanza. Kwa nini? Una kilo 45 wewe. Tulia. Kwa hiyo hivyo vigezo vitatu ndio vikuu. Lakini tunaamini kwa sababu
unapotoa damu kwenye mwili wako kupelekea mtu mwingine, ni lazima damu ile iwe salama. Kwa hiyo basi utakiwi kuwa na zile tabia hatarishi ambazo zinaweza kukusababisha wewe ukawa na maambukizi ya magonjwa ambayo yanaweza kuhamishwa kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine kupitia damu. Hapo mnafahamuje daktari? Kwa mfano mimi nimekuja tu kwa nia njema, naona nina uwezo wa kuchangia damu. Sijijui, labda ni mnachukua hatua gani kunifahamisha sasa kama nafaa au sifai? Usalama wa damu tunauangalia kwenye njia 3. La kwanza ni wewe mwenyewe kujipima nafsi yako kuona kwamba mimi naweza kusaidia mwingine. Kwa sababu unapofikiria kumsaidia mwingine ina maana hutaki apate shida kutoka kwako. Kwa hiyo umekuwa na ile moyo wa kutoa, unaenda kumsaidia mwenzako. Lakini njia ya pili tuna dodoso. Utakutana na ule mnasihi ambaye mtapitia dodoso lile kuweza angalia kama kuna tabia hatarishi uko nazo. Kwa hiyo kama akitambua kwamba ulizo maswali okay. Yes. Akitambua kwamba wewe una tabia hatarishi, atakwambia kwa sasa tunaomba usichangie, uje baada ya muda fulani kwa ajili ya kuchangia damu. Lakini baada ya hapo ile damu utakayotoa, kama akijiridhisha una tabia hatarishi, atakutoa damu. Akisha kutoa damu, ile damu yako itapimwa. Kuna pimwa kwanza kabla ya kutoa nyingi, si ndio? Tunatoa damu kwa sababu hii njia ya kwanza umejiridhisha mwenyewe kwamba wewe damu yako ni salama. Sasa pili dodoso limesema kwamba wewe hauna tabia hatari. Kama sijui labda ndio kumbe na watu wanatembea na maambukizi hawajui. Yale maswali utakayoulizwa yatatoa kama lead. Tunasema lead, yani kwa pia anaweza kupelekea nikapimwa kwanza kabla ya kuchangia. Kwa wachangia damu wa hiari hamfanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Tunapima damu, hatupimi watu. Okay. Sasa nimeelewa. Kwa hiyo ile damu itapimwa na ikiwaonekana ni salama ndio itatolewa sasa kwenda kwa mgonjwa. Kuna swali la dhana hapa ambalo watu wengi linawafanya wasiwe sababu ya kujitokeza hata kama wako timamu kuna uchangiaji kiafya. Kwa kwamba wanaamini kwamba ukichangia damu unatakiwa uendelee. Lakini nini kinafanyika baada ya kuchangia damu? Kuna tahadhari ambazo zinapaswa kufuatwa pia? Labda hili swali nimekutana nalo mara nyingi sana. Na jibu lake ni jepesi sana. Utengenezaji wa damu mimi naufananisha kama fridge. Ukisema friji itakuwa inapoza kuanzia centigrade 2 mpaka 6. Ikifika centigrade 2 ikiwa inataka kushuka 1 inakata moto. Haipozi tena. Na ikiwa inapata joto ikifika 6 inawasha compressor ili ipoze tena. Uzalishaji wa damu unatumia model kama hiyo. Kwa hiyo damu ikipungua, mwili unapewa signal kwamba sasa hivi damu imepungua, tuzalishe. Na damu ikifika kile kiwango ambacho inahitajika, mwili unasema sasa hivi uzalishaji hauhitajiki, kata. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba ukitoa damu itakuwa inaongezeka au itapungua, ni dhana tu ambayo watu wamejijengea. Lakini mwili una mfumo wake wa kuzalisha na kuzuia damu kuzalishwa pale ambapo hakuna mahitaji. Dokta, tunapokuwa tunasihi watu jitokezeni kuchangia damu, kuna wengine hawafahamu sasa ile damu inakuwa na matumizi gani? Unaweza ukatusaidia hapo? Okay. Kama nilivyosema hapo mwanzo, damu ina kazi nyingi. Au inakwenda kwa ajili ya watu wenye mahitaji? Yes. Kwa takwimu tulizonazo, watumiaji wakubwa wa damu ni wanawake na watoto chini ya miaka 5. Hao ndio watumiaji wakuu. Lakini kuna makundi mengine pia ambayo yanahitaji damu. Upasuaji wote mkubwa unahitaji damu, kwa sababu unapopasua unakata mishipa na damu itamwagika. Kwa hiyo ile inayopotea ni lazima iwe replaced na damu nyingine. Lakini kundi lingine, kuna wahanga wa ajali. Unatoka na bodaboda yako pale, mmegongana na gari, umevunjika kichwa, damu inamwagika, utaenda kuhitaji damu hospitali. Lakini kama nilivyosema pale mwanzo, kuna uzalishaji wa damu au damu kuvunjika. Kwa hiyo kuna wale wagonjwa ambao wana kansa ambayo mwili yao haiwezi kuzalisha damu. Wale pia watahitaji
mishipa ya damu. Kwa hiyo makundi hayo ndio makuu ambayo yanatumia damu kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kuna makundi madogo madogo kama wagonjwa wa sickle cell. Mgonjwa wa sickle cell unaweza ukakuta kwa maisha yake ameongezewa damu zaidi ya mara 15 20. Kwa hiyo nao ni watumiaji wakubwa wa damu. Sisi nchini kwetu na kwenye makundi ndio karibu. Twende. Mimi natamani afafanue kidogo kwenye makundi ya damu, kwa sababu kuna namna ya watu. Unajua kuna maswali ambayo ya dhana. Ndiyo. Watu wanaamini kwamba hawa watu wanapaswa kuchangia, hawa watu hawapaswi kuchangia. Lakini kuna mtu mwenye kundi mfano la damu O hasi, yani ni negative, ana umuhimu katika benki ya damu na uchangiaji. Wako ambao wanaamini kwamba hapaswi kuchangia kwa sababu mpaka mpate mwenyewe mwenye kundi kama lake. Labda tuongelee makundi. Kwa takwimu zilizopo, wengi wetu karibu 60% ya wanadamu tuna kundi O chanya, O positive tunaita. 60%. Sasa waliobaki ndio wanagawana B, AB na A. Positive. Alafu sasa inakuja ndugu zetu wenye negative. Sasa huko ndio kizungumkuti kilipo. Kwa sababu watu wenye negative groups mara nyingi ni wachache sana. Ni wachache sana kwenye jamii. Kwa hiyo hata wachangiaji nao wanakuwa wachache. Na grupu lenye changamoto kubwa ni O negative au O hasi. Ambao wako kwenye jamii wako 1% mpaka 2 ya watu wote kwenye jamii. Sasa kwa nini tunasema hao wako kwenye changamoto kubwa? Ni kwa sababu atakapopata shida au atakapata changamoto, kupata ile damu yake inakuwa ni ngumu pia. Kwa sababu unaweza ukakuta labda Dar es Salaam nzima ziko labda 20 tu au 15. Sasa atakapopata ile changamoto, kuweza kumfikia yeye huko alipo inakuwaga ni ngumu. Most of the time hazipatikani kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni lazima tuwe na utaratibu mzuri ambao tumeshaanzisha wa kuwa na magrupu ya WhatsApp na magrupu ya kuwaunganisha ili waweze kuchangia damu ziwepo pale wanapozihitaji. Ni kidogo, lakini upatikanaji wake nao ni mgumu kama tunavyo. Nilikuwa nataka kufahamu hali ya uchangiaji damu wa nchini kwetu Tanzania kwa sasa ukoje? Kimsingi kuna uchangiaji damu wa aina mbili Tanzania. Kuna uchangiaji damu wa ndugu na kuna uchangiaji damu wa hiari. Unaposema ndugu unamaanisha? Naposema ndugu namaanisha kwamba wewe kwa mfano sasa hivi dada yako ameumwa, mnaenda mnakusanyana, ndugu jamani twendeni tukamsaidie dada yetu pale inapohitajika. Lakini kuna wengine sasa uchangiaji wa hiari ni ule kama mimi, naamka asubuhi nasema leo I feel like helping someone. Yaani leo najisikia kama kumsaidia mtu na damu. Naenda kwenye kituo cha damu salama au hospitali iliyo jirani na mimi, nawaambia nimekuja leo kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao huwafahamu, hamfahamiani, just give it kwa sababu tu unajua kuna mtu mmoja utaenda kumsaidia. Kwa hiyo kwa jamii yetu sasa hivi uchangiaji wa ndugu bado una kiasi kikubwa kuliko uchangiaji wa hiari, ambapo ni around 60% ndugu, 40% uchangiaji wa hiari. Kwa sasa kwa nini mara nyingi hatupendi sana uchangiaji wa ndugu? Ndugu mnachangia, tatizo limeshatokea. Kwa hiyo ikitokea labda mwezi huu hamna matatizo, hamna damu, likianza kutokea mpaka mkusanyane mpatane, mtu ameshafanyaje? Kashapotea ule. Lakini kuna events ambazo zinatokea ndugu huwezi kuwapata. Mfano, gari limeanguka, limepata majeruhi 70 au 50, au treni imeanguka. Hao ndugu unawakusanya wapi? Watu walikuwa wanasafiri kutoka Mbeya labda wanapata ajali Morogoro. Hao ndugu mpaka wafike Morogoro tutakuwa tumeshapoteza maisha ya kutoka. Kwa hiyo tunaamini kama wote tutajitolea kuchangia damu kwa hiari, ina maana wakati wote tunaohitaji damu itakuwepo na itaweza kuwahudumia wale wanaohitaji kwa wakati
bila kuleta changamoto. Hivi dokta, unaweza ukatufahamisha kwa mwaka labda mmoja, let's say 2026-27 Tanzania, kuna takwimu za kwamba tufahamu inahitaji kiasi gani cha damu? Tunasema mahitaji ya damu kwa jamii kwa mwaka ni sawasawa na 1% ya ile population. Kwa hiyo tuko milioni 60. Tuko milioni 65 nadhani. Ina maana tunaenda around chupa 650,000 kwa mwaka mmoja. Je, kwa staili hizi mbili za kuchangia hizi tunafikisha? Kwa mwaka tunafikisha? Kufika hatujafika. Okay. Tumefika 79% jamani, ya mahitaji. Tujipigie makofi. Tumejitahidi. Yaani tumejitahidi sana. Kwa 170 tumejitahidi Makrina. Tunapozungumzia damu tunazungumzia maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema 70% tumewaokoa 21 79% tumewaokoa 21. Hiyo kitaalamu. Nataka kujua, kuna watu wanasema kwamba unapochangia damu kipimo kikuu, watu wengine wanazungumzia HIV tu, kujua hii damu inaweza kufaa. Nilikuwa natamani kujua magonjwa mangapi. Wako wengine wanasema mpaka kaswende ni sehemu ya kipimo kujua hii damu ni salama kwa ajili ya mgonjwa. Hebu tufafanulie hapo. Mnapoikusanya damu nyie sasa. Maana wengine hawajijui dokta. Najua. Tunapokusanya damu kuna vitu viwili tunaviangalia vikuu. Cha kwanza ni kupima makundi ya damu. Tumetoka kujadiliana hapo grupu A, grupu B, grupu AB na grupu O, na hizo results positive au negative au hasi na chanya. Hiyo ni kitu cha kwanza tunakipima kwenye damu. Kwa hiyo kila mchangiaji damu au kila damu tunayoitoa lazima ijulikane ni grupu gani, kwa sababu magrupu ndio yanaamua hii damu inaweza kuendana na huyu au haiwezi kuendana na huyu mtu. Lakini kitu cha pili tunapima ni magonjwa. Tunapima magonjwa 4 kwenye damu. Tunapima HIV, tunapima homa ya ini. Homa za ini ziko 2. Kuna homa ya ini B, ndo hepatitis B, na homa ya ini C, hepatitis C, pamoja na kaswende. Hiyo hatari hapo nilipokuwa napataka. Dokta, hiyo inaonekana hatari ikiwa kwenye damu Kaswende kwenye damu. Hapo sasa nilikuwa napataka hapo. Hayo yote tunayoyapima ni magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kupitia damu. Kwa hiyo damu yako ikiwa na chochote kati ya hayo ni hatari sana. Haitatumika. Jamani. Haitatumika kwa sababu nia kuu ya damu salama ni kumlinda pia anayeenda kupokea ile damu. Ila kuna faida moja ya kupima, tunavyoipima hivi, kwa sababu tukipata majibu yako kama damu ina changamoto, tutakuelekeza ukapate huduma wapi. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo majibu ya damu unayotoa tutakurejeshea. Kama hayana changamoto tutakushukuru na kukuomba uje kuchangia tena. Dokta, kuna imani potofu kwenye swala zima la kuchangia damu. Kwanza kiimani, kuna baadhi ya madhehebu hawaamini katika kuchangiwa damu, lakini pia wala kutoa damu. Sasa. Yes, lakini pia kuna watu wanaaminishwa kwamba ukishatoa damu wewe ndio kwisha habari yako, utaishiwaga damu. Kwa nini utoe? Mnafanya nini kwa ajili ya kuondoa hizi, kufuta hizi dhana kwenye vichwa vya watu? Kimsingi ni elimu. Yaani kama ukipata nafasi kama hivi unaeleza watu waelewe kwa lugha nyepesi ambayo wataielewa. Kama nilivyotoa mfano wa friji. Nilikuwa najaribu kuaddress hili swala la mtu kukuambia ukitoa damu aidha itaisha au itaongezeka. Ni kwamba damu ina mfumo wake wa utengenezwaji na ambao hautegemei damu kutoa wewe au kutotoa, kwa sababu ukiangalia maisha ya zile chembe nyekundu zinazotembeleza damu ni siku 90. Kwa hiyo aidha umeitoa au kuitoa, chembe nyekundu ikifika siku 90 inafanyaje? Inakufa. Inazalishwa nyingine. Kwa hiyo hata damu pia inazalishwa mpya kila baada ya muda fulani. Lakini pia kwa wale watu wa imani ambao wanasema hawawezi kutoa damu wala kupokea. Unamuuliza tu swali jepesi. Kwa hiyo ni
ni imani yako inakuruhusu muone mtu anakufa uache kumsaidia kwa kutoa damu. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.